wakati tunawsubiri dabi ya kariakoo ama Kariakoo dabi siku ya tarehe ishirini Uh, kati ya simba na yanga Le siku ya leo rais wa heshima wa klabu hiyo mohamed deuji aliitisha kikao cha dharura na baadhi ya wa watendaji wengine ambapo yako mengi ambayo yamezungumzwa kwenye kikao hicho na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba mtendaji mkuu wa klabu hiyo imani kajula tayari amekubali kuachia madaraka na wanatarajia kumleta mtendaji mkuu kutoka afrika ya kusini lakini pia wamemrudisha kwenye kamati ya mashindano Crescentus magori ambaye aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya simba lakini cha kushangaza kwenye kikao hicho mtendaji mkuu wa klabu hiyo imani kajula hakuwepo kwenye kikao hicho ila pia mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu naye hakuwepo kwenye kikao hicho baadhi ya watu ambao walihudhuria yupo uh, salimu abdallah again mohamed deuji mwenyewe ambaye ndio rais wa heshima wa klabu hiyo lakini yupo crecentus magori na wengineo ambao walikaa kwa sababu ya kuangalia mwenendo wa klabu hiyo ambayo haifanyi vizuri hivi sasa na ishu kubwa ilikuwa ni kuangalia utendaji wa watu hao ili waweze kuandaa kamati mpya ya mashindano ambayo itainusuru timu hiyo ili ifanye vizuri na kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa tarehe 20 ili waweze kupata ushindi mbele ya wananchi young africans lakini wanaimani kwamba simba bado haijatoka kwenye mbio za ubingwa kwa hiyo inaweza kufanya chochote kuelekea ya wa ligikuu bara na ikaweza kushinda kombe hilo ambalo hivi sasa anayepewa nafasi kubwa sana ya kushinda ni young africans lakini simba hata nafasi ya pili kuna muda inaonekana kama ni shida kuipata kutokana na azamu fc kama vile gari garia imewaka na sasa taarifa ndo kama hizo kwamba mtendaji mkuu imani kajula muda wowote ataachia nafasi na, na atatangazwa mtu kutoka afrika ya kusini lakini kwa upande wa ngungu alichaguliwa na wanachama wa klabu ya simba itakuwa ngumu kumwondoa lakini tayari kikao hicho ambacho kimefanya maamuzi hakimuhitaji na taarifa za chini zinasema kwenye kikao hicho mo alisema kama bado wanamhitaji endelee kuwasaidia simba basi kuna baadhi ya viongozi ambao wanamkwamisha kwenye maswala mbalimbali ya uongozi basi waondolewe ili aweze kukaa vizuri na klabu hiyo na kuhakikisha inafikia yale malengo ambayo ni ya timu lakini pia kuendelea kufanya vizuri tanzania pamoja na michezo ile ya klabu bingo barani afrika ambapo itakuwa msimu ujao tena lakini kikubwa zaidi ni kufanya usajili ambao utawafanya wanasimba wawe na furaha lakini baada ya kikao hicho rahis huyo wa heshima wa klabu ya simba kupitia mtandao wake wa instagram aliposti picha ikionyesha yupo kwenye kikao na akaandika maneno yanayosomeka nimefanya kikao na viongozi wa Simba sports club kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua kikao kimeenda vizuri wanasimba tusife moyo tuendelee kushirikiana hiki ndicho ambacho amekiandika mohamed deuji kwenye mtandao wake wa instagram baada ya kikao hicho